unafaa kujiamini. Na mimi najiamini ya kwamba 2027. Oda. Nuru. Hajaingia hata kwa mada. Unataka kuuliza swali. Swali gani? Hajaanza mada tafadhali. Hajaanza mada. Nuru utapewa tena. Anasema tu mambo ya kusema. Ako kwa 5 minutes. Wacha aanze mada utamuuliza swali. Anajiintroduce. Hiyo ni introduction. You want to ask a question for so, Mr. Speaker. So mimi napenda kuambia watu wangu wa Siaya ya kwamba mimi kijana mdogo nakuja kutoa huyo mzee Oburu aende nyumbani. Wazee tumechoka na nini? Oria TB. Because I know very well that I have every qualifications. Yeni tatakikana kukua Senate, yeni tatakikana hata kukua governor. Na tunaenda nalo. Sio mchezo, Mr. Speaker, ni mwendazimu tu atakuja hapa ndani. Ni mtu mwendazimu atakuja hapa ndani aseme eti Ruto hadi 2020 hadi Ruto 2032. Surely. 2032. My friend, William Samoei Ruto, kama possible tunataka tuende December nyumbani. Kwa sababu watu wamechoka na wewe. Watu wamechoka na wewe na umeangamiza watu ya kutosha. Tumechoka. Eti serikali ya William Samoei Ruto ukipanua tu mdomo kesho yuko kwa boot. Na watu wanadap nishawaisema hii kitu. Kwani munionangi mkuje muniadapt. Bwana nitadeal na nini? Kwa hiyo gari. Kwa hiyo gari watu watagongana vibaya sana. Unasikia? So Mr. Speaker, so asante sana Mr. Speaker, nikianza kwa hizo dakika tano. Nataka kusema hivi Mr. Speaker. Ya kwamba Raila Molo Odinga. Baba. Imetosha yawa, imetosha. Raila Molo Odinga endako nyumbani. Wacha Raila ende nyumbani, Mr. Speaker. Mr. Speaker, huja mata ni interact na unajua. Speaker, mimi siwezi kumsumbua, niko tu na swali na information kwake. Swali yangu ya kwanza, tunapoangalia hii Kenya, pande ya masenata, wote ni maloya. Wamesomea mambo ya law. Atuambia alisoma shule gani ya law. Alafu Mr. Speaker, nataka niambie members, usiseme hapa kwa kamera kufurahisha watu, ati DCI ikikuja kukushika, mtagongana kwa hiyo gari. Hujaingia kwa hiyo gari. Ndio maana unaongea hivi. Hiyo gari hujaingia ndani. Hiyo statement withdraw saa hii. Hiyo gari ukiingia siku nyingine hata utaongea hapa. Nenda ushabumi Speaker. Yuru is right. Hiyo ni yake. Wacha mimi niongee. Yuru wa right. Jambo kwa DCIA yote hapo. Asante sana Mr. Speaker. Tusikie. Asante sana Mr. Speaker. Oria TB, mtetezi ya wanyonge. Na still na stick 2027 senator. I will not withdraw anything. If you are not born a coward, then you cannot die a coward. Mimi siwezi ogopa, unasikia? Yeah, mimi nasimama na stand yangu. Eh? Mimi hata nikisema eti wakuje waniadapt, kwani wanijisi mkuje? So, hii lazima tuambiane ukweli. Wakenya wamechoka. Kila siku muna adapt watu. Kila siku muna abduct watu. Kwa news, tunaona tu headline. Msichana amekufa. Mr. Speaker, ukiona msichana mwenye amekufa, ni msichana mrembo chakula mzuri sana. Ndio wanaua. So hiyo kitu tunakata. Hii mambo ya Raila 2027, eti Raila Molo Odinga, akuje kusimama 2027. Na mimi pia na mguu zangu refu. Nitoke tu niende kupigia Raila Molo Odinga kura. I can be very ambivalent. Kwa sababu Raila Molo Odinga ameanguka mara tano. Mara tano hivi. So saa hii, akianguka EU, tena kuje 2027 asimame. Raila Molo Odinga, enda tu nyumbani baba. Enda tu retire, najua uko na pesa. We ni multimillionaire. Enda tu retire, tuko na watu wadogo wadogo wenye wanakuja. Raila Molo Odinga pendi mtu mwenye akona maendeleo. Apendi. Akiona kijana mwenye akona akili, kumshinda. Eti anataka hizo viti, inapigwa kichwa, inarudi chini. So sisi tunambia Raila Molo Odinga,
umefanya ya kutosha. Hizo kumzika nayo, tutakumbuka nayo, tutandika nayo history. Lakini sahi Raila Amolo Odinga, kwanza Raila Amolo Odinga mingia kwa hii serikali, serikali imekuwa wasi kabisa. So mimi naambia Raila Amolo Odinga, mimi nilikuwa na kupenda sana, sikukuwa nataka mtu mwenye anainterfere na Raila. Lakini venye sisi majenzi tulisukuma William Ruto kwa kona wewe ukakuja kumtoa, hiyo ndio maana nilikuchukia. So Raila Amolo Odinga aende nyumbani tu apumzike. Hata mambo ya EU wachana nayo. Mambo ya EU, mambo ya EU wachana nayo, juruta na kudanganya utapata. Wachana na EU Raila Amolo Odinga. Asante sana member mwenye hapa. Ndio wacha kutumia sisi, tumia wewe. Mimi kama mmoja, mimi kama mmoja bado niko na Raila. Sema mimi kama Raila sio sisi member. Mr. Speaker, unajua nikisema sisi hii kitu naambianga, unajua hata mwalimu akikukumbusha kila kitu kwa shule na usikia anakupea kofi. Nilisema hapa Mr. Speaker that nikisema sisi watu wameishi hapa Soweto. Sio lazima nasema ati hao watu wamesimama hapa. Watu wako huku nyumbani wanasema wamechoka na Raila. Akae nyumbani. So Mr. Speaker, mimi ndio nawaongelea. Mimi ndio naongelea watu wa nyumbani. Raila Amolo Odinga, tunakupenda na ukianguka EU baba Raila Amolo Odinga, pumzika tu, sisi tutakuwa tuna manage kukutumia budget ya chakula hivi. Lakini upumzike. Wache sisi tuendeshe hii Kenya mbele kwa sababu hii Kenya imejaa na uokora, umejaa na uchochezi na kuuawa. So Mr. Speaker, namalizia nikisema 2027 senator wa Siaya County. Na mimi ni lawyer. Chana na hizo vitu.